Mheshimiwa Rais, mimi sijazoea kuongea kwa mkutano wa rais. Hii ndio ya kwanza nafikiri. Lakini sasa tutafanya tu sasa tufanye namna gani? Mimi nataka kusema ya kwamba sisi tumefurahia ya kwamba wale watu yetu ya ODM ambaye wako na ujuzi, watu kama Mheshimiwa Mbeta Uparanya, Mbadi, Opio Wandai, Hassan Alijo, wamepata kazi. Nani hataki kazi hapa Kenya? Yuko mtu hataki kazi hapa Kenya? Hata mimi ni vile nimebaki tu huko nje. Kama ningeitwa, ningeongea na bibi yangu tu niseme hii iko namna gani ba? Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi vile mwenzangu hapa ameomba msamaha, mimi nilikuwa nasema tusameane tu. Kwa sababu mimi nilisema mambo mingi wakati ya uchaguzi. Na wewe pia na weti wako walisema mambo mingi kuhusu baba yangu. Mulisema yeye ni mkitandawili. Mulisema yeye ni mchawi. Mulisema yeye ni mtu anakimbia usiku. Na mimi sasa ikabidi niseme mingine. Sasa tukapambana. Sasa hiyo maneno tusameane kuanzia leo. Hapo kwa Uparanya. Mheshimiwa Rais, sasa vile tunaelekea, mimi nimefurahi kwa sababu saa hii nchi yote inasikia vile mwenzangu chairman ya budget committee ameongea hapa. Nchi yote sasa inasikia wanapata kulingana na ushuru ambayo imerogotwa, kila mtu anapata nafasi yake ya maendeleo. Tunataka kupambana na siasa ya exclusion. Hii ya kufungia wengine nje. Na wengine wako ndani huko tu, mfupa iko kwa mdomo, wengine wanakunywa maji huko nje. Sisi hatuwezi kubali hiyo. Hatuwezi kubali. Kwa hiyo machache, mimi nataka kusema asante sana. Next week unakuja huko Nyanza. Tunakukaribisha Mheshimiwa Rais kwa roho safi. Kuja utembee. Sisi watu ya ODM ni watu ambaye amani, tunapendana. Hata Uparanya iko huko lakini bado kwa ODM, asikudanganya ati ametoka ODM, bado yeye ni mtu wa ODM.